Lakini kuhusu swala zima la nishati ya umeme, nataka nimhakikishie tafanya mawasiliano ya haraka na watu wa Wizara ya Nishati katika kuhakikisha eneo la Makuyuni wanapatiwa umeme ili uendeshaji wake uwe nafuu na wananchi waweze kupata maji. Lakini kuhusu swala zima la bajeti 2019 na 2020, tunakumbuka Mheshimiwa Kalanga mbele ya Mheshimiwa Rais katika wakati anaweka jiwe la msingi katika mradi wa maji ya Arusha, ulitoa malalamiko yako na ukaomba atakapotembea na kuzuru wengine asikupite. Sisi kama Wizara ya Maji hatutokupita wala tutokuacha wala tutokutosa katika kuhakikisha tunakuongezea bajeti na wananchi wako waweze kupata maji safi salama na yenye kutosheleza.